Your Eminence, John Cardinal Njue, Your Excellency, Huberto, the Nuncio and Pope Representative to our country, Your Excellency, the fourth President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, viongozi wote mlio hapa, ndugu wananchi wa Embu, hamjambo. Moriaro. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kuhudhuria sherehe hii ya muhimu kwa watu wa Embu, kwa kanisa la Katoliki na kwa taifa letu la Kenya. Najua waumini hasa wa kanisa la Katoliki hapa Embu wamekuwa wakingojea kwa muda. Leo tumekuja hapa kumshukuru Mungu na pia Papa wetu kwa kuteua na kumpa nafasi askofu wetu mpya, Askofu Peter Kimani. On behalf of the government of Kenya, I want to congratulate you, Bishop Peter Kimani. Congratulations on your appointment as the Bishop of Embu. Na mimi nataka ni kuhakikishie vile viongozi wengine wamesema, sote tuko tayari kufanya kazi na wewe vile tunafanya kazi na wenzako katika uaskofu wa sehemu mbalimbali na kanisa Katoliki kwa ujumla. Wiki hii imekuwa wiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Kwa sababu leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Hii wiki ikae mzuri. Vile vile wakati tumeanza hii ibada, nikaona Askofu Peter ameitwa hapa kufanyiwa interview kama ako tayari kwa hii kazi. Na kidogo nilipata wasiwasi. Niliona alijibu ya kwanza, kajibu ya pili, kapata wasiwasi, na hii interview ikienda sio vizuri tutafanya nini na tumekuja wengi. Lakini Askofu, congratulations kwa kupita mtihani. Sasa tuko na askofu mpya hapa Embu County. Vile kanisa wametueleza, leo sio siku ya kuongea mambo ya maendeleo na siasa. Nashukuru governor wetu amesema kwa niaba yetu sote, mimi nitatafuta nafasi yangu nikuje nilale hapa Embu ndio tupange mambo ya maendeleo ya hapa Embu County. Baada ya hii Krismasi, mapema mwaka ujao, nitakuwa hapa. Mambo yenu ya maji, mambo yenu ya barabara, mambo yenu ya stima, masomo ya watoto wetu, niko na mambo hiyo yote na tutakuja tuseme wakati huo. Nataka tu nimwambie kiongozi wetu
aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta. Ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Nasukuma kusukuma. Na pale kwa CBC tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa, next year tunaenda grade 9 na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1-to-1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS 46,000, na tena mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, this December, saa hizi tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu tukisonga mbele. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 1,160, tayari inaendelea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hao wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wa dosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie wa Kenya na niwahakikishie wa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Kwa hivyo watu wa Embu, vile mumesikia askofu wetu amesema na vile viongozi wengine wamesema, tutashirikiana kwa pamoja, tuungane, tuweke umoja na tupange vile nchi yetu ya Kenya itasonga mbele. Kwa hivyo nataka niwachie hapo kwa leo na niwaambie nitarudi tena ndio tuongee yale tumepanga tukienda mbele kwa pamoja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you. Makofi kwa mheshimiwa rais wetu, tafadhalini. Ongeza.